people again. Many people want 2022. Unalisi je wangati, ah, ni jakatanga, ni panga zintu, ni ipura. Ni wangati si di ipura, ni jela wa mudo mungu. Lelo ni tedewa ni tisema. Mwaiphura. Mwaiphura. Mina mpudu wana kuduga, mazi ni kuzimi sa mudo. Akula huu, mpira baso golo, mwafunigila mudo. Maso ulimbi gira. Kutere kuchaka jimeju kubelaji, kutakisiti panga zimenezu. Ndizo tega sopeze kudulu, umanye somo ugole zira modu, ulimu itelegesi osa apeza. I wish you had a new year.